Mambo vipi mtazamaji wa Zuma Online TV, ni kualike tena katika mfululizo wetu wa mafunzo ambao unaendelea kila siku. Lengo likiwa ni kukujuza wewe mtazamaji ili uweze kujifunza mambo mbalimbali. Na leo hii ninakuletea namna gani unaweza kuapply ama unaweza kuweka maandishi ama title kwenye Adobe Premiere CC 2015. Na maandishi ambayo tutakayojifunza leo, tutajifunza kwanza kabisa tutajifunza maandishi ambayo yana scroll kutoka upande wa kulia wa screen yako kuelekea upande wa kushoto, lakini pia tutajifunza maandishi ambayo yana roll kutoka chini kwenye screen yako kwenda juu, especially pale mtu anapomaliza kuedit video yake, wakati ambapo ana list ile casting ama anaweka ile crew ambayo imefanya kazi, utaona kuna maandishi yanatokea chini yanapanda juu. Nitakuelekeza njia zote ambazo unapaswa kuzifuata. Hatua ya kwanza kabisa ni lazima kwanza ugundue ni wapi ambapo titles zinapatikana. Kwa mimi nitaanza moja kwa moja, utakuja kwenye title hii inayoonekana hapa, title, press title, alafu nitakuta kuna new title. New title, nikigusa new title nitakuta kuna default still, nitakuta kuna default roll, alafu kuna default scroll. Sasa default still maana yake ni yale maandishi ambayo yamenata tu, hayafanyi movement yoyote. Lakini default roll ni yale maandishi ambayo sasa yanatokea chini kwenye screen kwenda juu, alafu default scroll ni yale maandishi ambayo yanatokea kulia kwenda kushoto. Kwa sisi tutaanza kwanza na haya still, haya maandishi ambayo hayafanyi movement yoyote. Kwa hiyo nitaselect default still. Itaniletea sehemu ya name, nitarename. Labda nitaandika maandishi, then nitaweka okay. Baada ya hii sehemu ya kuandika kufunguka, tutaona hapa kuna aina tofauti za miandiko. Mwandiko wote ambao wewe utapenda kuutumia basi utaukuta hapa. Lakini upande huu wa kulia kuna title properties. Unataka kuweka rangi fulani kwenye maandishi yako, utakuja kwenye hizi title properties. Lakini hapa kuna tools mbalimbali ambazo zinatumika kwa ajili ya kukuwezesha kuandika kile ambacho unataka kukiandika. Kwa hiyo mimi nitaanza kwanza kuandika maandishi ya kawaida, lakini maandishi nitakayoandika nitayawekea pamoja na kibao chake ili aweze kusomeka vizuri. Kwa hiyo hatua ya kwanza nitachukua, unaweza ukaamua, vibao viko vya aina tofauti. Tunaona hapa kuna rectangle, hapa kuna rounded, kuna wedge, afu kuna ellipse, pamoja na hizi nyingine zote ambazo unaziona hapa. Lakini kwa mimi leo nitatumia hii rectangle. Kwa hiyo nitabonyeza kwenye rectangle, nitaselect rectangle, alafu nitakuja ndani ya boxi, nitachagua ni wapi nataka kuchora hiyo rectangle. Labda nitachora kuanzia hapa, hold then nita draw hapa. Labda nataka maandishi yangu mimi aje yapie kwenye hichi kibao hapa. Kwa hiyo nimechora. Lakini nikishachora na uwezo wa kuamua sasa rangi gani nataka kuziapply kwenye hichi kibao. Kuna aina tofauti za rangi hapa. Kwa hiyo ninaweza nikaamua nikagusa hapa kwenye color, nikachagua rangi moja hapa ambayo ninaitaka. Kama ni yellow whatever, nitachagua rangi hiyo, nitaweka okay. Utaona kibao changu hichi kimebadilika. Baada ya hapo napaswa kuclick selection tools, kwa sababu nikiklik sehemu nyingine bila kubonyeza kwanza selection tool nitakuwa naendelea kuchora maboksi mengi kwenye ile eneo. Kwa lazima nibonyeze selection tool, alafu nitabonyeza pembeni nje ya boxi ili niwe nime deselect, sijaichagua kwa sababu hapa iko selected, lakini nitakuwa nime deselect. Nitabonyeza, alafu nitakuja kuchagua aina ya mwandiko ambao mimi nautaka. Kwa hiyo iko nyingi, unaweza kaona hapa mpaka chini kuna miandiko mbalimbali. Kwa hiyo naweza nikachagua labda mwandiko huu hapa. Nikishachagua nitauona mwandiko hapa, unaapia hapa. Then baada ya hapo siwezi kuja kuchapa hapa kama sijachukua kitu kinaitwa type tool. Type tool ni hii hapa unayoiona hapa. Nikipoint imekuandikia type tool. Kwa hiyo nikipress type tool, nikija huku ndani sasa na uwezo wa kuandika chochote ambacho mimi nataka kukiandika. Kwa mfano hapa nitaandika nitapress hapa, nitaandika labda makala maalum kama inavyoonekana.
Ila nikishaandika pia, ili niweze kuresize, niweze kubadilisha rangi, niweze kufanya chochote ambacho nakitaka, ni lazima nihakikishe ninarudi tena kwenye selection tool, kwa sababu kila mahali ambapo nitakuwa nagusa nitakuwa nina type. Kwa hiyo nitarudi kwenye selection tool. Utaona sasa na uwezo wa kuibeba haya maandishi nikayapeleka popote ambapo ninataka. Lakini pia nikitaka kuyakuza, naweza nikashika hizi engo na nikakuza maandishi yangu kwa namna hiyo. Naweza nikaweka center. Nikitaka kuyabadilisha rangi kama kawaida, nikija kwenye title properties, nitakuta sehemu imeandikwa fill, alafu chini yake pameandikwa color. Kwa hiyo fill color, tunakuja tunachagua rangi ya kuweka. Labda nitaweka hii. Umeona maandishi yangu yamebadilika rangi. Baada ya hapo lazima nirudi kwa selection tool, alafu ni click tena nje ili kuondoa ile selection ambayo ilikuwa imeselect haya maandishi yangu. Baada ya hapo nita close hii window kawaida. Nitakuja kwenye close, nita close. Then nitakuta ile title yangu tayari ipo kwenye project window. Sasa hapa ndo nitaamua sasa, nitaibeba, nitaiweka kwenye source kwanza ili niweze kuipreview. Maandishi yangu yanaonekana hivyo. Alafu nitayapanga kwenye timeline kwa jinsi ambavyo mimi ninataka. Kwa hiyo naweza nikaja nikayapanga hapa kwenye timeline. Hapa yataapia kwenye sehemu hii ya program window. Baada ya kujifunza haya maandishi ambayo yanakuwa tu yamestill, yamenata, tujifunze namna gani tunaweka ile title ambayo ina roll, ina scroll kutoka kulia kwenda kushoto. Nitakuja tena kwenye title, new default scroll. Ukienda default roll ni yale yanayotoka chini kwenda juu. Kwa hiyo tunaenda default scroll. Nikishakuja kwenye default scroll, nita rename kama kawaida. Labda hapa tuweke title, tuandike tu title. Then okay. Baada hapo nitachagua mwandiko ambao mimi nataka kuutumia. Kwa mfano mimi nitatumia mwandiko huu hapa. Then nikishachukua mwandiko nitakuja kwenye type tool, alafu nitakuja hapa kutype. Labda wasiliana nasi kupitia namba 0766164644 au kurasa zetu za Facebook. Unaona mtazamaji, maandishi yamekuwa marefu, yametoka nje kabisa ya frame, kwa sababu baadaye nitawapa movement ya kutoka huku kuja huku. Baada ya kutype lazima urudishe selection tools kama kawaida, alafu nitabeba maandishi yangu, nitakuja kuyaweka huku mwisho kabisa hapa nje ya hii frame, kwa maana kwamba baadaye nitakapo hapa ile effect ya kuingia yatatokea huku, yataingia kwenye frame na yataonekana yameapia. Baada ya hapo unakuja hii sehemu hapa ambayo inasema roll and scroll option. Ni lazima upress hapa kwenye roll and scroll option. Ukisha press hapo utaona imekwambia scroll left, ina maana na scroll kutoka kulia kwenda kushoto. Lakini ukiweka scroll right yataanzia kulia kuja kushoto. Kwa hiyo neno la mwisho ndio litaanza kuonekana mpaka lile la kwanza. Lakini ukiweka scroll left linaanza lile la kwanza mpaka la mwisho. Alafu utakuja kwenye timing, kwamba hapa tuna time kwamba start of screen ianze ikiwa tu empty screen, au ianzie tu moja kwa moja maandishi yaanzie katikati yaje. Sasa kiprofessional hapa ni lazima tupache kama palivyo, lakini kwenye end of screen tutaweka tiki kwenye end of screen. Kwa nini tunaweka tiki kwenye end of screen? Ili maandishi yetu yaondoke, yapotee kabisa, yatuachie screen ikiwa off. Ndio maana yake. Kwa maana hiyo usipoweka hapa yatafanya movement, lakini yataganda hapa katikati ya screen, hayata move kuondoka. Baada ya hapo nitaweka okay. Alafu nitafunga hii window. Sasa nikija huku nitakuta yale maandishi yangu yapo kwenye sehemu ya project. Nitabeba, nitaweka kwenye hii sehemu ya source, then nikiplay utaona maandishi yanakatiza, yanapita hapa. Sasa haijalishi yanapita kwa speed gani, kwa sababu wakati utakapokuja kuyapanga kwenye timeline, wewe mwenyewe ndio utaamua sasa yawe na speed gani wewe peke yako. Kwa baada ya hapo naweza nika drag kutoka hapa,
au kutoka hapa kwenye source, vyovyote vile ambavyo utaona inapendeza. Then nitachukua nitaweka maybe hapa. Kwa nikija kuplay utaona maandishi yangu yanakatiza hapa chini. Yana speed kubwa, lakini ukitaka kuyapunguza speed basi utayavuta ili muda uongezeke kidogo, yaje na speed ambayo sio kubwa sana kama inavyoonekana hapo mtazamaji. Na title ya mwisho ambayo nimesema nitakufundisha leo, nitakufundisha title inayo roll kutoka chini kwenda juu. Hatua ya kwanza, wakati unataka kuweka hizo titles zinazo roll, utakuja tena kwenye title, new title, default roll. Utabonyeza default roll. Ukishabonyeza default roll, tutarename kama kawaida. Inaweza kubaki hivyo title 3. Tukaweka okay. Baada hapo utachagua aina ya mwandiko tu ambao unataka bila kujalisha rangi, kwa sababu ukishaandika baadaye unaweza ukabadilisha rangi kupitia kwenye title properties. Kwa hiyo nitachagua mwandiko labda huu. Nitakuja hapa nitachukua type tool kama kawaida. Nitakuja hapa nitaanza kuandika. Labda mtangazaji. Nita enter ili ishuke chini niweze kuandika jina la mtangazaji. Nitaandika hapo labda Steven Mulaki, kama hivyo inavyoonekana. Sasa ili niweze kuhama kutoka kwenye jina hili la kwanza na kwenda kwenye title ya mtu mwingine, labda mpiga picha, ni lazima nita enter mara mbili ili kuwe na nafasi ya kutosha kutenganisha huyu mtu wa kwanza pamoja na title yake na mtu wa pili pamoja na title yake. Kwa hiyo nitabonyeza enter mara mbili, nitaandika labda mpiga picha. Nita enter mara moja ili nimweke jina sasa huyo mpiga picha ni nani. Nitakuja hapa nitaandika labda Frank Makere. Nita enter mara mbili ili niweke title nyingine alafu na jina lake, yani niweke kile cheo cha mtu na jina lake. Labda nita enter mara mbili kama kawaida. Nitamweka msimamizi, ambaye msimamizi tunasema ni director, msimamizi mkuu. Nita enter mara moja, nitaandika labda John Martin. Kwa mtazamaji, kama una title nyingi zaidi ya hizi, utakuwa unaendelea kwenda kwa mtiririko huo mpaka utakapomaliza wale watu wote walioshiriki kwenye hicho kitu ambacho umekitengenezea video. Lakini ukiangalia maandishi yangu hayajakaa center vizuri. Kwa nikishaandika nikimaliza, nitakuja hapa kwenye sehemu ya kuweka center, nitabonyeza hapa, yatakaa center, utaona yamekaa sasa vizuri zaidi. Baada hapo nitarudisha ile type tool, kwa maana nitabonyeza selection tool, alafu nitakuja kubeba maandishi yangu, nitayaleta chini kabisa ya frame, yapotelee chini ili nitakapo yaruhusu yaweze kuroll, basi yawe yana roll kutokea chini kuja juu. Kwa hiyo nimeyaweka chini. Nikishamaliza kama kawaida, nitakuja kwenye roll and scroll option, alafu kwenye end of screen nitaweka tick. Hapa ukiangalia hapa kwenye title type utaona tayari iko roll. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kukuta iko still ama scroll, itabidi uweke roll. Then nitaweka end of screen, nitaweka tick hapa, alafu nitaweka okay. Nitafunga hapa window yangu, then nitakuja kuyabeba haya maandishi yangu, nitaweka kwenye source. Nita play nione kama yana roll. Utaona maandishi yana roll kutokea chini kwenda juu yakiwa na speed, na ukiamua kuyapunguza speed unaweza ukayapunguza pia speed. Kwa maana hiyo nikishaamua sasa kuyapanga, nitayapanga kwenye timeline. Nitabeba labda kutokea hapa, nitakuja nitaweka hapa, na kawaida haya yanakuaga mwisho wa editing yako. Umeshamaliza kuedit hicho unachokiedit, basi utayaweka mwisho kabisa. Lakini speed yake ni kubwa sana. Unaona speed inakuwa kubwa. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukaamua kuiongeza speed, ukaamua kupunguza speed ili maandishi yako yaweze kusomeka vizuri kabisa. Nikushukuru sana wewe mtazamaji wa Zuma Online TV. Naamini umejifunza kitu kikubwa sana. Cha muhimu na cha msingi, usiache kusubscribe, lakini pia bonyeza kengele ili ninapoweka vitu vizuri kama hivi basi viwe na wewe vinakufikia kwa haraka. Unapata notification, unaingia, unaangalia, una subscribe, mambo yanakwenda
vizuri zaidi. Mimi ni Steven Mulaki, hadi wakati mwingine. Asante na kushukuru.